Nani wewe sio mtaka na? Mudi mwanangu. Saa hizi wa kiume umelala. Eh? Hivi vijana wenzako wote hapa hivi bado saa hizi kweli wamelala? Mudi mwanangu, waina gani wewe Mudi? Eh? Asa mimi baba naamke mapema naenda wapi sasa? Unaenda wapi ujui pa kwenda? Kazi inatafutwa mwanangu, kazi inafuta. Hivi kama mimi babako ningekuwa tuna milala lala kama wewe, hata hichi kibanda kama hichi mko nacho. Au unapenda na wewe ulale katika ubona katika nyumba mbovu hii miaka yote Mudi mwanangu eh? Mimi tegemeo langu ndo wewe. Sasa wewe saizi umelala mwanangu. Mwanangu wewe aina gani? Wa kiume saizi umelala wa kiume. Uje utojua nataka wewe mzee wangu. Wewe kama ungenitafutia kazi mimi hapa, nisingeradi saizi, ningekuwa nishatoka kwenye mishimisho zangu zingine huko. Nimekutafuta wewe. Nimetafuta kibanda. Bado kazi nikutafutie mimi. Wewe unza mimi? Ah. Hii hasara nyingine. Au mimi nimezaliwa nani kama sio wewe? Kweli mimi nimekuzaa. Lakini kwenye kutafuta, eh? Hata kuku vifaranga vinatafuta kwa wajibu wao, sio mama wao anawatafutia. Wanatafuta kwa hivi wewe una utoto gani nikutafutie mimi? Au unataka kuniua mwanangu? Sema baridi, mimi nimekuelewa mzee Ipingu hapo. Baridi eh? Yaani saizi inatakiwa saizi unatoka jasho, saizi mchaka baba nitafutie kazi, baba nitafutie kazi, mtoto wa kiume yale, alhamdulillah. Mimi ndo kufungulia kesi wewe mzee unajua. Karibu. Asante. Mambo? Poa, mzima. Mimi mzima, sijui wewe. Mzima kama unavoniona. Chukua kama kawaida yangu unavonijua mimi. Friji langu hatari gandishi. Hapa nipo nina ubuyu kede kede. Wewe tena. Haya nipe ubuyu. Choga yangu. Chifu Skaudi. Wewe zai. Chifu huyu unamfahamu mimi au? Uyo uyo unemjua wewe. Sasa hivi nimekutana naye nikasema hapa silazi kipolo. Haujamfananisha. Tangia lini mimi namfananisha mtu kama yule? Na begi lake mwenye mgongoni na buti zake. Ana taba lina mtu. Do. Yaani chifu anarudi hata kusema kunitafuta kwenye simu kwamba mimi siku fulani ninarejea kweli jamani. Alafu shoga yangu nimekuletea huu buyu ila sitaki unione mimi mbea. Maana kama kawaida yangu mimi kuna kitu looni siwezi. Wala usijali, hilo limeshaisha. Basi saa. Haya poa mimi niende. Poa. Haya.
Shikamoo. Mama, ni habari bwana. Safi. Habari za mjini? Bwana namshukuru Mungu. Ndio bwana. Namshukuru Mungu. Mjini fresh. Maisha yanaenda mdogo mdogo. Safi sana. Mm. Vipi ndugu yangu yupo hapo? Mudi bwana nimemtimua. Paka saizi bado analala mtoto wa kiume analala saizi jua limetoka yeye analala. Mimi nimemona bora nimtimue aende hata akatembee tembee huko atokee hata jasho. Eh? Wewe zaki wanatafuta saizi watu washamka wanachakalika wenye kubeba wamebeba wenye kushika wameshika wenye kuburuza wanaburuza yeye bado amelala. Mtoto aina gani huyu? Eh? Eh? Wewe mbona huko hivyo? Wewe na yeye wewe nani mkubwa? Ah unajua mzee wangu kila mtu huaga na principle zake katika maisha. Kwa hiyo yeye inawezekana principle yake ni hiyo. Lakini mimi nitamuelekeza ili mradi akae katika njia ambayo unahisi wewe ni sahihi. Kwa sababu hata mimi sipendi ninavyomuona anaendelea na maisha. Ananishamfundisha sana lakini naona bado kama kichwa chake kina utoto mwingi. Sasa siwezi kumweka katika sehemu nzuri mtu ambaye kichwa chake kina utoto mwingi. Yule haelezeki, haambiriki, hashauriwi. Yaani yeye analala akiamka namna gani baba mimi nitapata? Eh? Utapata katika hamna? Nani amepata kwa kulala? Alinacha? Hakuna. Huu mzigo. Huu bado mzigo. Na mzigo unanielemea mimi. Mimi maisha yenyewe kuchakalika ndio hivi. Naye anataka bado mimi nikifa naye aendelee kuishi maisha haya. Eh? Huza kiaoni. Ah, mimi nitaongea naye usijali. Haya, wewe si upo? Eh, mimi nipo zangu ndani hapo. Wewe si unatoka ona nikiapsa. Mimi naenda kwa mama mpandu hapo. Ah. Unaona? Sitakukuta. Ah, mimi utanikuta. Basi tutakuja kuyajenga. Huyo ndugu yako ovyo. Mbavu sana yani. Bebe shemlaki. Ah, mambo. Kama kawa. Kama kawa. Naona ile. Fresh. Eti nasikia chifu amerudi. Nani chifu amerudi? Ndio. Bwana mimi sina taarifa hizo. Shem bwana, acha masuala yako bwana. Niambie ukweli. Sasa mimi na masuala nayo shemlangu. Yaani chifu akirudi lazima afike mtaani. Ushaona bwana. Na hapa yenyewe nimetoka zangu mtaani asubuhi, nimegombana na faza kanizingua, kanitibua. Nikaenda maskani. Hapa naingia tena. Sijamuona chifu na wala sina habari za chifu kurudi. Unajua shemu hizi taarifa nimezitoa kwa mtu ambaye ninamuamini. Na hatuna masuala ya kijinga jinga. Na mimi nimekuuliza wewe kwa sababu unajua ndio unaishi na chifu. Hmm. Wewe umekwambia nani hizo taarifa? Kwa ina maana ameniongopea. Sawa. Kwa nini amekwambia? Amna basi sawa. Itakuwa labda amenitania. Au umemiss wewe? Amna bwana. Poa. Baridi. Ulijuaje kama nitapita? Sasa nitambua kwa sababu si ndo mtaa wenu. Na hii ndo nje yenu kubwa. Lengo la kuja hapa au kusubiria hapa kuja kutaka ile majibu niliokuagiza. Bana, ile issue bana imefeli bwana. Umefeli? Imefeli. Wapi umefeli? Sikiza sasa nikwambie. Yaani mimi katika kazi zote nilizozifanya mimi sijawahi kufeli hata siku, lakini kazi hii niliyoifanya nimekutana nimeenda kugonga kwenye mwamba. Chifu karudi. Chifu? Eh. Chifu ni nani? Hivi wewe. Hivi unamjua chifu wewe? Yule mtu. Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Wewe una akili timamu kweli wewe? Nimekuambia kana yani ukanifanyia issue ya yule mwanamke. Unaniambia kuniambia chifu. Chifu ni nani? Alafu unakuja kuniambia eti yule ndo mtu wake. Ha? Sikiza nikwambie. Yule mtu yule ulionituma nikakuunganishie yeye na chifu, humwambii chochote kuhusu chifu. Kazi kwako. Nilijua kama nimemweka yani mweka mtu wa maana, kumbe usiku eti chifu karudi. Unakuja kuniambia chifu karudi. Leo unakuja maneno ya chifu, kulia sana, naenda kutuma kitu kingine, naomba usawa wa chifu. Baridi poa.
Basi, ila baridi, tutajua kati ya mimi na huyo chifu, nani zaidi. Nimekumbuka. Haya ndio ni shoga yangu niongopea. Nimekuongopea nini tena? Umeniambia chifu amerudi, kumbe muongo. Kwao niamini. Yaani zee wewe, unafanya vitu kama vile uelewi. Unafahamu fikra moyo wangu jinsi gani unavompenda chifu. Na ukizingatia sijaonana naye muda mrefu. Unakuja unaniongopea natoka hai hai vile nakutana na Mudi na muuliza ananiambia hajamuona chifu wala hajamuona nani. Hivi. Na unaenda kumwamini yule chizi yule? Anakwambia na unamsikiliza. Sasa mimi chifu nimekutana naye na nimeongea naye. Sema umeonana naye. Mwenye ndugu yake ambaye analala naye kabisa chumba kimoja anasema hajamuona. Mimi muamini nani sasa? Kwa hiyo ndugu yangu, umepoteza uaminifu kwangu sasa hivi. Inabidi tulie mwenyewe mtani kwa takusaka chocho kwa chocho. Chochote ya maji. Maana hata siwelewi. Kama ushaanza kupunguza uaminifu kwangu ni sawa tu. Hamna. Maana hata siwelewi. Wewe unaniambia hivi. Mudi nimefika na nikatelea katakata. Na wewe ndo ndugu yake. Kama angerudi lazima tu angeonana naye. Aso unalola wewe na akili lile. Hadi wewe na Mudi wewe. Yaani ndio asiye mimi ndo yangu.